asisi yetu ya jakaa kikwete tunapokea hapa tunaona wagonjwa wote kutoka e, pande zote e, kwa tanzania tunapokea wagonjwa kutoka nchi kwa ujumla na sasa hivi tunapata hata wagonjwa kutoka nje ya nchi e, tunaona wagonjwa kwa wastani zaidi karibu wagonjwa kwa siku kwa upande wa watoto aa ni waliotoka mbalimbali se mbalimbali nchini wametumwa hapa kwetu kwa ajili ya kufanywa uchunguzi zaidi na kila siku kuna operation zinazofanyika sasa hivi tunafanya operation karibu watoto wawili kila siku kwa sababu operation inachukua muda ni gharama na ni faa vingi na muda ni mwingi unaotumika kwa hiyo utaona ni katika wagonjwa wale 30 wanaokuja kwa siku wengi kwa asilimia kubwa ni maitirafu za magonjwa ya moyo ya kuzaliwa na wale wengi wanaobaki ni kundi ile inaitwa rheumatic heart disease ni magonjwa ya, ya kuambukiza katika taasisi yetu ya jakaa kikwete eh sasa labda niongelee tu kwa kifupi eh, kwa sababu wanasema kinga ni bora sana kuliko tiba kwa sababu naweza kuwa tunaongelea magonjwa ya kuzaliwa magonjwa moya, ya moya ku, kuambukizwa na nini vitu gani lakini vitu gani kuna vitu ambavyo eh, eh, tafiti zimesha fanywa tafiti zinaonekana kabisa ni kwamba ikifanyika moja mbili tatu itasaidia sana katika kinga moja ya vitu ambayo sasahivi dunia najivunia ni kinga ambayo kwa kutumia chanjo. kwa hiyo magonjwa yote yanayofahamika hivi kwamba ukitumia chanjo ina kinga kwa tunahimiza sana watu wetu kote duniani e, na uzuri wa mtandao wetu wizara ya afya huko mpaka vijijini ko kwa tunahimiza kwanza watu tu uchangamkie chanjo sio kama zamani wengine wetu uliyozariwa nyakati hizo hata chanjo ilikuwa sio nyingi sasa hivi watoto wanachanja kiasi kikubwa sana kwa hiyo tuchangamkie chanjo kingine ni ku eh, ni zui, watoto wetu kuwakinga kupata maambukizo unaweza kuwa umepata chanjo lakini i ni vizuri sana kuambukiza kuwazuia watoto wetu wasipata maambukizi tutawazuiaje sasa hivi kumetokea wimbi la watoto wanapelekwa wakiwachanga asaabsa wanapelekwa kwenye hizi shule za awali unakuta mtoto ana miaka miwili hajaanza hata moja mbili tatu mtoto hajajua kujitegemea sana kujitunza mwenyewe kusafishana nini ka unampeleka kwenye shule na kule kwenye darasa unakuta pamoja mtoto ni mfupi huyu atako we, atapiga chafya kwa ka wataambukizana magonjwa ya njia ya hewa k ni vizuri sana mtoto akiwa akianza shule wakati kinga yake akupambana magonjwa ni, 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 ni. angarau ni, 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 ni imara na ndio maana utakuta sasahivi kuna hata unapoenda kwenye sherehe kadi nyingi za harusi zinaandikwa pale chini kwamba watoto nawapenda lakini waruhsi kinacho, kinacho nao unaotokea pale si kwa sababu labda sherehe zinafanyika usiku wa nini ni kwa sababu tuk kwenye mikusanyiko ya watu mara nyingi watoto wanaishia kuambukizwa magonjwa hiyo tuwaepushe watoto kwenye mikusanyiko mingi isiokuwa na, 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 na sababu za msingi na ndio maana sisi mtoto akija hata hospitalini haturuhusu mtoto kutembelea mgonjwa hospitalini kwa sababu e, ni sehemu ambako kuna wagonjwa alesi kupata magonjwa mwengine kinga ambayo niingina tunaitaibidi tuiendelee tui, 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 kuipigia E, chapio kwamba tuiendeleze sana kwa kina mama kuhudhuria katika kwa sababu kwa mama kuhudhuria kliniki anapokwenda anaonwa sio mama tu anaona mtoto aliyeko tumboni anaangaliwa afya ya mama na ambaye, tumboni kwa hata mama atapata chanjo hataangaliwa afya yake kuna vitu atapewa atapatiwa huduma hiyo ni rahisi sana hata kugunda amtoto alika moyo tumboni taasisi yetu ajakaa akikwete tuna uwezo kafana mama uchunguzi, tukaona kama mtoto ambaye hajazaliwa kama anahitirafumojambilitau natukapangaaama kana mtoto azaliwe katika mazingira yapi na moja mbilitau kwaiyo ku, kuenda kliniki ni muhimu sana kingine ulaji ulaji ulio bora nasema chakula, nasema chakula kilicho safi salama chenye kutia nguvu na afya kwa mama mjamzito na mtoto ambaye kwamba kuepusha vyakula visivyo na eh, avifai mambo ya sigara tumeongelea mambo ya, ya, ya pombe tumeongelea madawa ya kulevya na dawa yoyote yote, yote ambayo hujaandikiwa na daktari akakupima sawa sawa. Unapo ni unapokua especially mimba changa kwa dawa yote ile eh, mama ile akiwa na mimba changa ni rahisi kwa mtoto akathirik. Kwa kafano kuna dawa zishagundulika hizo dawa ambazo zinatibu kwafano umfano mzuri kifafa kwa umu, mama ambaye anatumia dawa za kifafa akipata ujauzito ni vizuri sana aende kwa daktari eh, akapata ushauri ni zibadilishwe au dawa. Kwa dawa ziko sana dawa mimba changa mama mjamzito ni vizuri sana apate ushauri wa daktari sasa hivi kumekwenda mbali kwamba kabla ya watu wajafunga ndoa au kupata ujauzito ni vizuri sana kufanya medical check -up. inasaidia sana

kuingia katika ndoa uta mambo mengi sana yata kwa sababu kwa namna hiyo ukigundua kuna tatizo fulani unalitibu kabla ya kuingia katika ndoa. Na si hivyo tu. Karine hii unaweza ukapanga kabisa mtoto atazaliwa kipindi fulani. Kwa kufanya u, kufanya unasema medical check afu kaenda ukafanya uchunguzi wa afya zetu kabla ya kupata ujauzito inawezekana kabisa katika watu tulio katika ndoa. Kwa medical check up premarital yani kabla hatujaamua kufunga ndoa na preconception kabla ya ku, kupata mtoto mtoto akapatikana katika mazingira safi salama inasaidia sana kuna magonjwa ambayo yanajulikana kwa leo ambao e, wataalamu kuna jina litochies kwa kuna ugonjwa unaoitwa rubella e, syphilis is, hiv na nini magonjwa yako mengi sana yale ni muhimu yakatibiwa mama kabla hajapata ujauzito wengi basihiv nataka tutoke kwenye ile kwa mtu anapata ujauzito ndio anamtafuta daktari wa kina mama hapana tutafute daktari wa kina mama kabla hatujaamua kupata ujauzito kama ilivyo tukatika ku, katika kunapotaka ku, ku, fuga mifugoweuunatayarisha banda vizuri wa vifaranga au nyama. Ni wangapi una... na ndivyo hivyo sasa twende mbele zaidi undbza tukijikita zaidi katika kuzuia magonjwa ambayo yanafahamika na tafiti zipo tukaenda kliniki tukatumia chanjo vizuri tukaenda kwenye ile rheumatic fever ambayo kwa survival linatokea kwa sababu ya njia ya hewa kujiepusha mikusanyiko ya watu wengi mtoto anapopata tatizo lolote lle la kuumwa kukoa sana aende hospitalini afanyiwe uchunguzi anaweza akatibiwa uzuri wao tatizo hili linatibiwa kwa penisili env na nini wagonjwa anapona vizuri sana kwa sababu tusikizembea mtoto akaendelea kuumwa na nini a wengi anaishia kupata hivyo ugonjwa wa moyo na atahitaji kufanyia operation au kuwekewa varvu nyingine ambayo inakuwa ni ya gharama zaidi na inakuwa ni shida zaidi na inakuwa ni kitu ambacho inabidi akae na hilo tatizo katika maisha yake yote